Naitwa Silas Kirwa Benjamin. Hapa ni Tembu, eneo ya Tembu. Tarehe 26 ilikuwa ni Ijumaa. Ilikuwa ni saa 3. Tukasikia kilio cha kelele ng'ambo hiyo. Watu wakapiga nduru. Kuona watu wako wanapiga manyumba ya watu. Nikakimbia. Nikafika huko. Nikaambia watu, mbona mnaharibu vitu ya watu? Wakaniambia, umeongeaje? Mbona unaongea mbaya? Nikaambia, sijaongea mbaya. Mnaharibu vitu ya watu. Alafu na wa chief alisema, msiharibu mali ya watu. Wakaniambia, anza kukimbia ama tukumalisha kwa hapa. Nikakuja, nikakimbia. Nikakimbia kufika njia, nikasikiza. Wengine akasema kwa hapo, hiyo kijana anakuja anaongea mbaya, ajui tunaweza fika kwake. Na wakaanza kunifuata. Wakaanza kunifuata, nikakimbia mbio, nikakimbia mpaka nyumbani. Kufika nyumbani, nikaambia watoto wangu kuna watu wananifuata. Tukaanza, nikakuja, nikapita nyumbani, nikapita, nikaenda mbali kidogo. Wakafika wakaanza kuwasha jikoni moto na store. Watu nilienda kuwaokoa hawana makosa. Walisema ati ni watu wachawi. Hawa watu. Lakini hivyo hawakuona uchawi yenyewe. Ni watu tu walifahamiwa na wakachoma manyumba zao. Ya watoto wenye wanafanya KCB na KCSE na tuko mstuni, serikali mtusaidie kweli. Kwa uchungu yenye tunaye ni ngumu, tunalala mstuni, hatuna chakula, hatuna chochote. Shita yenye tulipitia ni shita ngumu, mtusaidie kweli vile mnaweza. Hatuna chochote, hatuna mangua, vitu yote ilichomeka. Wakapcharo polisi na tibitisho nika na upi. Yes. So tumefuatilia, tumeenda kwa Kapcharop na tunaomba serikali watusaidie kabisa. Sisi hatuishi mahali kweli, nyinyi mmeona wadisi wa pare. Sisi tunakuja tu kuangalia na chuoni tunatafuta penye hata tunalala nje, hata kwa mahindi. Kwa vile hakuna penye tunalala, madrasa ilichomeka.
Hatujui kabisa. Kuna janga ambalo lilitokea Korongoi sublocation wiki hii, wiki iliyopita, na kuna nyumba kadhaa zilichomwa na wananchi walichomwa kwa kuwa walikuwa wameshuku yule wenye zile nyumba, ile jamii wanahusika kwa uchawi, lakini uchunguzi unaendelea. Kwa sasa kesi iko na polisi na uchunguzi unaendelea, lakini ni jambo ambalo ni la kusikitisha sana katika karne hii, watu kuchomeana manyumba kwa kisingizio kwamba wewe ni mchawi. Pia ningeomba wananchi wote wasichukue sheria mkononi. Pale kulikuwa na wanafunzi, serikali imewashughulikia, wanaendelea na mitihani yao vizuri, na pia nashukuru majirani ambao walikuja kuwasaidia wale wanafunzi. So kwa sasa haya mambo yote serikali inaendelea na uchunguzi, na pia tukipata chochote ambacho tunaweza saidia na ile jamii tunasaidia, lakini la muhimu ni kusisitiza kwa wananchi wasichukue sheria mkononi. Enda sisi tulipoenda pale tulikuta nyumba tayari zinaungua, na wengine pia vizuri, ni kama pia ile jamii ilikuwa imepata fununu ya kwamba, lakini pia walikuwa na uoga wa kureport mbele. So you cannot easily estimate the number, because unaona zingine ni kama mtu alijenga tu ile kuhold shamba yake isinyakuliwe. Lakini nyumba kama 14 zetu za usalama zinafanya uchunguzi. So tungeomba pia tupatiwe nafasi tutekeleze ule uchunguzi polepole, kwa sababu pia jamii haijajitokeza waziwazi kutaka kuongelea maneno haya.